Kwa majina ni Kipkurui Aram Mweny, mimi ni mkaaji wa Kericho. Kwa maoni yangu kuhusu hii mambo ya impeachment ya deputy president, mimi sijafurahia. Lakini kama rais mwenyewe anaona ni akiimpeach deputy president atakaa mzuri, tunakubalia. Kama raia atuoni haja ya kuimpeachiwa the deputy president. Lakini kwa vile wa bunge wameanza hiyo mkakati ya kuimpeach the deputy president, maoni yangu na maoni ya Wakenya ambayo wamerefuka, I think wakati wa campaign ya president wetu William Ruto alikuwa amesema wachinga Kenya wameisha. Sijui sasa mafikiri yake ni nini, afikirie tena kama sisi wa Kenya tu bado tuko wachinga. Sisi bado tumerefuka. Hii mambo ya impeachment inaleta maendeleo ya Kenya ipotee. Maoni yangu ama advice yangu kwa rais William Ruto, hii mkakati ya impeachment ya deputy president awache na tufanyie kazi ambayo tulipea kama wa Kenya. Hiyo ndio maoni yangu. Na wabunge wetu, mimi nataka niwahimize hizi wabunge, muache hiyo maneno yenu. Na mimi naona wabunge wanatoka Mount Kenya ndio wanachangia hii mambo mingi sana katika jamhuri yetu ya Kenya. Kama mko na tofauti yenu na kashakwa huko Mount Kenya, msituletee kama wa Kenya. Fanyeni maneno yenu kama Mount Kenya. Kama mkubaliane na kashakwa, mpikane nyumbani, lakini mambo ya inji muache inji ikae mzuri. Hatutaki turudi kama 2007, hatutaki vita katika jamhuri ya Kenya. Sisi tunataka amani katika jamhuri ya Kenya. Na mkienda hivi, mimi naona wa Kenya atawaweka ndani, atawaweka nyumbani. 2027, kama mtaendelea na hii maneno yenu ya kusukumana huku na huku huku na huku na maendeleo hakuna, hatuoni maendeleo, tunaona vita ya Wakenya wa wabunge na deputy president na president. Hii maneno ni ya nini? Mkikuja counties ni hivyo, mkienda wapi ni hivyo, na hatuoni maendeleo. President alikuwa ametuahidi atatuhakikishia maendeleo katika jamhuri ya Kenya. Kitu ambaye president alisema na kashakwa na hawa wabunge, alisema tunainua wale mama mboga, watu wa boda boda, watu ambao wako chini. Lakini saa hii hatuoni hiyo vitu ilikifanyika. Kitu ambayo tunaona saa hii ni kufurutana. Mara deputy president imbichiwe, sijui mara nani imbichiwe, mara kama na imbichiwe, mara nani. Hii ni kazi gani sasa president ulikuwa umetuahidi? Tunaomba your excellency, tunaomba wewe your excellency, usimame kitete kama rais wa Kenya, uweke Kenya kwa line mzuri ambaye tuone maendeleo ambaye ulikuwa umetuahidi. Hiyo ndio maoni yangu. Kwa majina naitwa Andrew Kasiba, mkazi wa hapa Kericho. Mimi niko na jambo mbili ya kuongelea kwa upande ya serikali kuu. Pande ya kwanza, Gachagua ambaye ni deputy president wa Kenya, wewe uko na budget ya kwamba unafaa usaidie rais wetu ambaye tulichagua na wewe pamoja. Tumetenga budget ya kwamba utufanyie kazi, lakini wewe umeanza kulia mambo la mlima Kenya. Ndio sababu unaona hata wale wabunge wa jumba ambao wako pale kwa serikali wanaona ni kama wewe usaidie rais kufanya kazi. Hatukuchagua wewe kwa sababu ya milima Kenya, tulichagua wewe utufanyie kazi kama Kenya mzima. Sisi tunasikia uchungu wewe ukilia upande ya milima Kenya, Mount Kenya, Mount. Tuko na milima mingi sana. Hata hapa Rift Valley tuko na milima mingi. Tukienda nani hizi ni milima, tukienda Western tuko na milima. Hii milima ambayo unatuambia kila siku. Wewe uko na budget, fanya kazi, heshimu rais wako, fanya kazi ndio tupate kufaidika kama wananchi wa Kenya. Napenda kuambia deputy president, ungana na rais wako, ni boss wako. Uona akitoka nje usiongee mbaya, mkikaa na yeye ongea pamoja na yeye, muelewane, mfanyie wananchi wa Kenya kazi, au kuchaguliwa kwa Mount Kenya kufanyia Mount Kenya kazi peke yake. Wakati mlikuwa nafanya campaign, Uhuru Kenyatta alikuwa anawaongelesha. Saa hii unataka kumuunga, hebu mlete karibu muongee na msuluhishe maneno. Si saa hii waza kupendekeza, sasa hii hatuko kwa campaign ya 2027. Saa hii ni kufanyia wananchi wa Kenya kazi yenye ambayo tulikuchagua ufanye huko. Lakini your boss akijaribu kukuimpeach, uacha kulalamika, kwa sababu kuna mahali ambao hamshaelewana na yeye. Jaribu kuleta uhusiano pamoja, mutengeneze Kenya pamoja,
na ukimbiejiwa usikazirika kwa sababu kuna mahali ambapo utakabishi. Hii maana ya kuongea ukingoja president akienda nje si vizuri. Tafadhali jaribu kuungana na president, mfanye kazi, mtufanyie wananchi wa Kenya kazi. Asante. Kwa majina naitwa Samson Ngetich, mkaaji wa huko Kericho. Kwa maoni yangu kuhusu mambo na impeachment ya David President, kama mimi Gen Z, Rikadi Kashaku anafaa aende nyumbani, chunka ameshindwa na kazi. So sisi kama vijana hapa Kericho hatukuchagua Rikadi Kashaku akuwe msemaji wa mlima. Tulichagua Rikadi Kashaku kama deputy ya president wa Kenya atujumulishe sisi wote wa Kenya kwa serikali. Lakini mahali amefikisha, ameanza kuongea mambo na mlima na anasema watu wasikuze mlima. So kama sisi vijana tunaambia Rikadi awajane na kiti ya deputy president, aende ashughulike na mambo ya Mount Kenya. So kikuja hapa Kericho, tunaomba tena kafana wetu na serikali kuu kwa ujumla. Kwa majina naitwa Naftali Munga, humanitarian activist. Kwanza kabisa naambia wa Kenya, impeachment ambayo inafaa ikuwe katika nchi ya Kenya leo ni impeachment ya depression. Hii impeachment mengine yote mmeleta, inasemekana tigaragi chagi aende, huyu MC aende, huyu MC aende, huyu governor aende, hiyo ni null and void. Ile kitu ambayo ningependa kusema, Wakenya wafanyiwe kazi. Kazi imekosa kabisa kufanyiwa katika nchi ya Kenya. Ukiangalia mambo yote ni zaizi, Monday to Friday, Saturday to Sunday ni siasa, siasa, si ukweli mnatupea jamani. Waenda walisema kwamba kosimwana mwandae na kulala njaa ni kupenda sababu yake. Sisi tunapenda kulala njaa kwa sababu yetu, tuliwachagua, tukawaamini, tukaamini president, tukaamini deputy president, lakini tena malumbano ni ya nini? Kwa nini tujikaranga na mafuta yetu? Amka kumekucha, Mr. President, go and talk to your colleague because we want connectivity. The country require to move forward. We don't want, hey, ilikuwa, huyu alikuwa, kwa nini? Hiyo siri mlikuwa na mliweka wapi? Simtole, hakuna kazi nafanyika Mr. President. Can we wake up, give people opportunity, give youth opportunity? Because depression imeua mtu. Hata leo watu wamekufa pa Kericho ya depression. Wanawana tu bure tu kwa sababu ya depression. Why do we kill our own people? Kwa nini tuweke ugali sumu? Hii ugali inafaa ikulwe kama tuenjoy kama wa Kenya. Tunaambia wa Kenya ya kwamba tuamuke. Hii mambo ya impeachment iangaliwe mzuri. Mr. Gachagua, the mountain is on the other side. We have lakes, we have mountains, we have rivers, we have everything. So make the country to be great. Thank you.